Hawa nasema ati huyu naibu wa rais anafaa kuwa maskini sababu anajiita hustler. Tunawajua. Watu wamekuwa mwalimu ya university mwaka juzi kabla ufanywe waziri. Mtu ya kushika chokaa tu na kufunza wanafunzi. Mwingine pia amefanywa PS. Sababu mmeingia kwa ofisi ya rais. And I say this without any fear of contradiction because I heard it from none other than President Uhuru Kenyatta. Rais mwenyewe ndio alituambia mahali ufisadi imeongoza Kenya ni ofisi yake. Hiyo ofisi ilikuwa na Matiang'i. Ilikuwa na Kibisho. Wewe Matiang'i tuambie ile shamba mumeiba ya wanafunzi Ruaraka ukakuja kununua shamba hapa Kiserian, utuambie hiyo shamba inalindwa na GSU ni ya nani? Wacha kusema shamba ya naibu wa rais yenye alinunua miaka mingi ilipita ni shamba ya kuku. Unaweza kumdharau sababu ya kuku zake. Wewe hiyo shamba ya wanafunzi ya watoto umeiba Ruaraka. Ukauza shamba ya serikali. Ukanunua shamba Kiserian. Hiyo unalima kitunguu. Ama wanafikiria hatujui? Na kitunguu unalima na prisoners, watoto wetu wenye mumefunga jela ndio unaleta kwa shamba yako walime. Eh? Nitoboe? Yeah. Wewe Kibisho tuambie umekuwa mwalimu ya chokaa juzi hapa university hapa kabla mzee wa Njohi ya kutoa university ya kupea kazi kwa serikali ya Kibaki. Umetoka kahawa, alikuwa naishi hapa kahawa sukari. Nyumba ya bedroom 3.5. Sasa umejenga nyumba ya 1,500,000 runda. Ati yenye iko na swimming pool heated 3. Unajenga apartments ya 2 billion hapa Kahawa West. Utatuambia hiyo pesa? Eh. Hey. Hey. Eh. Kama mko na mashamba mnalima pesa mtuambie. Kama ni kuongea mambo ya ofisadi tutaongea. Kama ni kuambiana ukweli tutaambiana. Kama ni kusema wenye wanalindwa tutasema nani wanalindwa. Na wanalindwa na nani? Mali ya nani inalindwa wapi? Na mkiona yenye inalindwa sana mjue ni ya wizi.